kusema yote. Richard Kogi yewa duangene. Tumekuja na yeye kutoka mwendo wa mbali akiwa ndugu yangu. Urata form 4. Kama nimehitimu kidato cha 4. Ulimika Kakamega. Alikuwa Kakamega. Itinye gari kutika Pichot 504. Alikuwa na gari aina ya Pichot 504. Ukiane kitamo odeleji ni gari inote nigine tona biashara. Ya, nilikuwa nasimamia biashara ya hilo gari. Western tukul kuma mbibu wakuchuti, kichini tuku ya. Eneo la Western tulekia sehemu yote tukiwa savu wateja. Kogi ino sitakane atarisugu laka usikazi te Nairobi. Nilipo itimu fomfone shule nikapata kazi Nairobi. Every single day nikinyo kazi Nairobi from Kakamega na go Sotik. Wakati wote angewasili Nairobi kutoka Kakamega ama Sotik. Kogi inyo kumenye konyo. Angeishi kwangu. Izip kubiruwana uleja wananyone. Angenipigia simu mapema akiniarifu. Ogi mogoza niko timursi. Angekosa kuja na maziwa lala. So, amiseni saidi. Namisi sana. Last year December. December mwaka uliopita. Ukikimigo nyungu kikaya family. Kikaya Christmas niko nyungu. Tulikuwa kwangu kwa sherehe ya Christmasi. Ogi strong kabisa. Alikuwa na nguvu. Ogi kitinye tago vua. Ogi kili itake na bolbot. Mati nigele kwa. Kwa tago vua kidogo yenye tulifanya alishinda bolbot. Kwa tago vua. Before 28 December, aweke kasi ito ni mbolo kichokyo. Niliporundi kasi ito kichokyo 28 December. Chabari, listen to my colleagues in yonge, atakine ataremoja inga. Yeah, ndiyo ni wa circulation, my colleagues wakujo wafanya sherehe ataremoja. So, kekaba achitu will committee in good health. Yeah, niliacha wote wakiwa kuna afya. Alavu March, kukia nyonga kasi in Nairobi? Kufikia mwezi March, nikaingia Nairobi kasi in. No, itu gole John Maizis tanedet. Mia ni Richard. Dadangu akaniarifu kuhusu ugonjwa wake. Yeye ni daktari, so alikuwa anajaribu kumueleza, yeye ni daktari. Ya, yeye menende kueleza, njia muni nende kuchitiricho tanagonyo inde. Akaniambia Richard, amepoteza fahamu. Kwa funga kuleka wako stagee kwa kuchite, Richard. Ole kwa hini hospitali yano. Nikaulisa hospitali yenye amepelekwa. Anga nukali niambia ameenda kwa matibabu ya Hapolis na akapewa madawa. Akaenda Siloa, akapewa matibabu. Ole kukile ya mene, kule jawanto mine ya kima saiti laini kukile ya chiboy, tigirwe. Ya, ugonjwa wako umetambulika sana, lakini alikuwa amepewa tranquilizers kiasi. Kwe ngobu ni nyongo. Kitinye listi ta daktari kecha. Ya, kwa kampuni yetu tuko na majina ya madaktari au orodha ya madaktari. Egogi, yakiga gerontu ndo ta wange ile nyama wanga ta twal metete. Wale nicha ju listi ta psychiatrist. Nende wasilisha orodha ya psychiatrist wote. Kebare gechenge e Nairobi hospital kule moyo nene cha. Wale gomi chepo ambisha. Ya, wakacharipu Nairobi Hospital, NHIF inge tumika lakini wakaenda embisha. Kwa hindi ya yunwa tani, kwa mwachi, kwa mwachi brother Bolpol, kuyo gari the next day. Ya, tulipo mwelesa ndugu Bolpol, akatuma gari the following day. Aki imut, kwenye kwenye direct. Akaletwa kwangu direct. Alafu the next day very early in the morning, kituwa to me night shift. Ya, alefika nikiwa night shift, lakini the following day very early in the morning. Kimuta mbisha. Tukambeleka ye mbisha. Akapatana na neurosurgeon. Akakutana na onyo neurosurgeon. Kino kimuwe natake ili kine maelstroke. Kito mgege reche. Ya, akarefiwa huko na maelstroke. So, kiburstu kutako kima ingota kwenji. Tukakae na ye akiwa nangufu. Kutako ongembi mwa kule mwa. Akiwa patu anatambua. So, kibur po. The whole of April, you come every single day. Tukakana ye, the whole of April and every single day I was here. Yagileje ya chini physiotherapy. Kukana nikia tuwaretia nyungu wa ya chini massage. Tulikuwa tunafanyia ye physiotherapy na massaging. Mwisho April ni karudi kazi huko Turkana lukichoke. Kwa hini mwisho na wairi retabangwan aweke kapkasi. So, nikimeka huko 2 weeks. Ya, kono wakureni wata wiki shemai. Yebri wangele nyo angaya kagi mute nwek. Ya, nikabigiwa simu amepe laswa tenwek. Ah, wale lengkwa yuka itu. Nikafikiria angepona.
On that day 15th. And petunanda rigitama na umu. Amiga si. Nikiwa kazini. Kwa wazi tabamu tanyungule juwe rinyin dane. Unera dadi. Ya yeah, inlo wangu amemulisa sanu wake vile dadi alikuwa. Dana kuchipu. Koma waldani. Nikazema labda ni mapema wacha tungoche. Ya yeah, lemara tako mapema anko takega. So ikafika like 11 a.m. Ya yeah, kwa hito lomba sain mune wa gimo. Asupui. 11 a.m. ko ya yeah, warinyagi sain mune wa bit. Obirchi dana olenji. Nikambikia da. Olenji une dadi. Nikauliza hali ya dadi. Olenji wanda nikagi potesa dadi. Kaniarifu kwamba tumepotesa dadi. Ari danega neno bizoko olenji ke ori chini na nyuma minenge na noteni. Ya nilipokuwa nalia ofisini nikati Farichi nikijua hakuna mwenye ananijua ofisini. So wewe kwa our brother? Ya ndugu wetu ametuacha. Tunamwambia Mungu amlaze pale pema peponi. Kile jini kwa mktoilet kote lenye. Kana kesi libar? Huyo ni wesi libar. Ina familia yangu? Ya wenyi na ndugu. First born Ryan from 2. Ya. Shalim Jepchirchir. Ye watoto wake hawa? Grade 5. Yes. Nakumkona mwingine wa grade 2. Yes. Ni mama. Ikongoi. Bwana asifiwe. Lost not inside. Na ndo unengo leo ta pole engo muru. Natangulia kwa kusema pole. Kingo kana kwa mnyango kimogengele yo sechi. Alipoanza kugua tukutabiri kwamba hii ingetokea. Kitenye memory secha angegororo na gobo bwa muru. Tuko na memories nyingi kuhusu mkwe wetu. Ako kinge itu gai, kwa gitache, chabu wate vetu netane, kyo nyewe. Kwenye wakule, oh, chesu nipa wes, ako chene. Kukimuwa wakule kikirika, ako chene. Ya, nilipo wasili, alinikaripisha na akashangaa vile tunafanana na dada ya chene. Ako chameche. Akatupenda. Kinge itu kimengeche. Tuluwasili tukiwa wadogo. Ako ribeche. Akatuchunga. Kito mutu kwa hitike na mgetil ngalega vene chae, kito kimengi. Atukuwa tumepata hata kati ya NHF. Lakini kinge kwe moki ke NHF kimengi, siche maragebe sivitale. Ya, tulipo kuwa tutaka NHF. Kukitila wakambu nini kibare Rich Rose. Ya, likuwa na kambuni, likuwa naitwa Rich Rose. Kukito uriche chota nguvuwa hizi NHF tatumke na mlaki. Angelasimisha NHF ifanyi itumike mpaka tukafikia umri wa kupata. Kiribe ipa umuru au umuani chopa kongwe. Alituchunga tunashukuru Mungu. Enga sartane kigone. Ya kwa wakati wote tulikuwa na yeye. Kichame ipa umuru tuku kebongo na otingi. Ya alikuwa mtu wa mpango. Kichame tuku kegoro wara na kichame kigilge. Ya alikuwa nataka watu ambao wanajitahidi. Mwati niana chacha angiru neta na ipa umuru. Ya na.